Sí, es una mapa. ¿Eh? ¿Y allí? Papá. Y necesito a James, ¿no? Necesito a Patel. Patel. ¿Cuál es la estuca? Ah, sí, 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 mi, mi simtum, va. Christmas y no cobré calcio. Simba. Simba. Ah. Ma fammi detto James. Ma più anzi. Angio, ni può con io quei, come un già come un già cula. Come un cula ne sa, angio. Sia ti ti na Japan, sino quel. Na na cuori na kuanga po. Sa sa. Na anzi na kulanga pesa ngapi? Eh? Anzi na kulanga pesa ngapi? Dai. Na kulanga so. No, quelli è un hustle. O che cura solo lunch, sapa o cura? Eh? O che cura solo lunch, na sapa? Come ne abbiamo ancora, c'è i piatti, mi sa. Ok. At least ne pure ca motura, ca nyama, i. Isi ni, ni... Oh, box na cartons. Asa, panke juu na uzanga, carton. Ah, iku, dai kwa chini. Oh, plastic. Now, isn't it cheaper? This is that one. Oh, box works. It's funny. I'm going to go na kulanga sosi ni saa lacha ni kunulie lunch hata sapa utapata sindio kweli brade mungu atakubali kibana ni kunulie lunch hata hizi ukiuza bado utapata sapa na bado kuna mtu mwingine anaweza kusaidia sindio kweli ni kusaidiana tu James kama ilala au umetoka hapa ok mtu mimi naitwa James, na umesema Patel, si ndio? Patel ama John. Ama John? Eh. Yuko na majina mbili za kizungu. Hiyo hiyo ni anite mtu Patel, huko tu. Oh, huko mtaani. Ah, ni sawa basi. Si ubarikiwe. Ubarikiwe mtaani, unaishi wapi? Ama ndio. Mimi niko kila pahali. Mungu akubariki. Si ubarikiwe right here. Nice time. Yeah.